Simba ni miongoni mwa zile timu ambazo zinaogopeka sana kwenye bara la Afrika, na ukiangalia hata tovuti mbalimbali zimeandika klabu ya Simba kama ni klabu ambayo inaogopa mpaka na timu kama Al Ahly, Pyramids, Raja Casablanca, Wydad na timu zingine. Yaani ni miongoni mwa timu ambazo zinahofiwa sana kwenye bara la Afrika zikiwa zinacheza kwenye viwanja vyao vya nyumbani, tofauti na timu zingine zote. Na majarida mbalimbali pia yamewahi kuandika au kunukuu viongozi mbalimbali kwenye vilabu mbalimbali ambavyo vimekuja kucheza Tanzania kwamba kati ya viwanja ambavyo ni vigumu kile kucheza mechi ya kimataifa ni pamoja na kiwanja cha Benjamin Mkapa. Ni kiwanja ambacho timu nyingi barani Afrika zinakiogopa kutokana na performance ya Simba ambao wanakuwa nao kwenye uwanja huo wa Benjamin Mkapa. Na kama unakumbuka hata kocha wa Al Ahly aliwahi kuzungumza wakati anakuja kwenye mashindano ya African Football League kwamba katika viwanja ambavyo huwa mara nyingi hapendi kucheza ni kiwanja cha Benjamin Mkapa, hasa akija kucheza na klabu ya Simba. Na of course klabu ya Simba ndio klabu ambayo alikuwa anaijua zaidi hata kabla ya kukutana na klabu ya Young Africans. Kwa hiyo ukiangalia namna ambavyo Simba amekuwa akiperform kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, amekuwa na performance bora sana. Na hicho ndio kitu ambacho kimepelekea timu nyingi barani Afrika kuiogopa klabu ya Simba. Hakuna klabu ya Tanzania ambayo inaogopeka kwenye mashindano ya kimataifa kama klabu ya Simba. Na wote wanaogopeka kwenye mashindano ya kimataifa na wanaogopeka kwenye mashindano ya kimataifa kwa sababu ya namna ambavyo wamekuwa wakitumia vizuri uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni uwanja ambao zimeshinda timu chache sana. Nyingi ambazo zimekuja Benjamin Mkapa zimepoteza mchezo, na kama unakumbuka kuna mechi moja ilipoteza kwa mabao matatu dhidi ya Raja Casablanca. Na kabla ya mechi kuanza, kocha wa Raja Casablanca alizungumza wazi akasema hapendi sana kuja kucheza Benjamin Mkapa kwa sababu ni kiwanja ambacho anasikia kina historia nzuri sana. Ukumbuke pale Simba alikuwa hajawahi kukutana na Raja Casablanca, ndio ilikuwa ni mara ya kwanza wanakutana kwenye mashindano haya ya kimataifa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa kabla ya mechi alikuwa anazungumza akasema hapendi kucheza kwenye kiwanja cha Benjamin Mkapa kwa sababu ni kiwanja ambacho mara nyingi timu nyingi ambazo zimekuwa zikifika pale zimekuwa zinapoteza, lakini pia ni kiwanja ambacho huwa mara nyingi kimekuwa kikijaza sana mashabiki, kitu ambacho kinampa hofu. Lakini yeye aliyekuja akapata matokeo mazuri by the way, lakini akachukua reference moja ya timu ambazo alizichukua kama mfano na kuzizungumzia ilikuwa ni Berkane. Akasema Berkane wakati inakuja hapa kucheza dhidi ya Simba ilikuwa ni Berkane bora sana ambao pia ilienda kuchukua ubingwa, lakini ilipoteza dhidi ya Simba. Lakini pia ukiangalia hata timu zingine ambazo zimewahi kuja, akataja timu kama JS Saoura kutoka Algeria iliyokuja hapa pia ikapoteza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo Simba wametengeneza standard fulani kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa ambayo inavifanya vilabu vingi sana viogope kuja kucheza dhidi ya Simba. Na hii ni standard ambayo hakuna timu nyingine yote ya Tanzania ambayo imefanikiwa kuitengeneza. Hata Yanga hawagopiki wakiwa Benjamin Mkapa kama ambavyo Simba anaogopeka. Ni kwa sababu Simba amekuwa akipata matokeo mazuri ambayo yanamvutia kila mtu. Yaani kila mtu ambaye ni mdau wa mpira au shabiki wa mpira anapenda vile ambavyo Simba anaperform kwenye dimba la Benjamin Mkapa. So kwa kile ambacho kilionekana uwanjani pale Benjamin Mkapa kwenye mechi za Simba ni kitu ambacho kinaogopesha timu nyingi sana. Na naamini kwamba hata leo wanakwenda kucheza hata hii mechi yao inakuja dhidi ya US Monastir, lazima watakuwa wana wasiwasi kwa sababu pia Simba amecheza vizuri hata wakati yuko kule Misri. Alicheza vizuri sana. Kitu ambacho Simba alikishindwa tu kukifanya ni kuingiza mpira wavuni, lakini moja ya performance bora ambayo Simba walitoa ni pamoja na kwenye ule mchezo dhidi ya Al Masry ambao walienda kucheza kule ugenini. Kwa hiyo naamini kwamba kwa performance bora ya Simba ile ambayo walionyesha kule, wanaweza pia kwenda kuonyesha Benjamin Mkapa na wakapata matokeo ambayo ni mazuri kwa asilimia fulani. Ingawa mimi bado nina wasiwasi na matokeo ya Simba kwenye Benjamin Mkapa. Yaani niwe mkweli, pamoja na kwamba nimesema kwamba wanaweza kuja kucheza vizuri na wakapata matokeo, lakini mimi ni mtu wa mwisho kuamini kwamba Simba ana uwezo wa kwenda kupata matokeo mazuri kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Ndio Benjamin Mkapa ni uwanja ambao kila mtu na Simba amekuwa na rekodi ya kupata matokeo ambayo ni mazuri, amekuwa akifanya hivyo mara kadhaa, lakini mimi nakuhakikishia katika nyakati ambazo Simba wanahitaji miujiza mikubwa kufuzu ni pamoja na nyakati hizi. Ni quality nyingi zinaogopa kuja kucheza dhidi ya Simba kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini haimaanishi kwamba Simba hawezi kupoteza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Mimi nitakukumbusha Simba aliwahi kutolewa na UD Songo pale Benjamin Mkapa. Walitoka sare bila kufungana kule Msumbiji. Wakaja hapa katoka sare ya 1-1, goli la Luis Mixon wakatolewa Simba wakaenda kushinda magoli 2-0 dhidi ya Jwaneng Galaxy ugenini. Wakaja hapa wakafungwa magoli matatu. Wakaja hapa wakafungwa magoli 3-1, Simba wakatolewa. Wakaja kucheza mechi nyingine ambayo ilifuata, mechi nyingine ambayo ilifuata dhidi ya Simba wakatolewa, ilikuwa ni mechi yao dhidi ya Raja Casablanca. So of course hawakutolewa lakini walifungwa.
wakaja wakafungwa magoli matatu pia pale Benjamin Mkapa. Lakini maana yake ni kwamba kuna mechi ambazo Simba amecheza Benjamin Mkapa na ameondolewa kwenye mashindano, lakini pia amecheza Benjamin Mkapa na ametolewa. Licha ya kwamba Simba ni miongoni mwa timu ambazo zimekuwa zina viwango bora sana kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, na of course hata timu nyingi ambazo zinaihofia klabu ya Simba zinaihofia klabu ya Simba kutokana na performance bora ambayo ameonyesha kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Na naamini kwamba kwa kile ambacho wamekifanya Simba mpaka hivi sasa kwenye mashindano ya kimataifa, kuna status fulani ambayo wameitengeneza, lakini hiyo status ambayo wameitengeneza ni status ambayo inaweza kuwahukumu muda wowote tu, kwa sababu hawapaswi kuichukua kama sehemu ya wao kujiamini kwamba wanaweza kufanya vizuri, ila tu wao wanapaswa kujiandaa na mchezo. Tunaona kwamba timu nyingi ziniogopa klabu ya Simba, lakini zipo timu ambazo zimekuwa kupata matokeo. Kwa hiyo hata hawa Al-Masry wanaweza tu kuja na reference kwamba kwa sababu kuna timu kama Berkane, Raja, kuna timu kama Raja Casablanca, UD Songo, Jwaneng Galaxy kuja kupata matokeo mazuri kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, maana hata sisi tunaweza kwenda kupata matokeo mazuri kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kisaikolojia inaweza kuwasaidia wao kuja kufanya vizuri dhidi ya Simba. Bado naamini kwamba ni mechi ngumu kwa timu zote mbili, lakini mimi ni wa mwisho kuamini kwamba Simba ana uwezo wa kumtoa Al-Masry kwenye mashindano ya kimataifa, kwa sababu ameruhusu magoli mengi, mawili ni magoli mengi sana. Ni magoli ambayo kuja kuwarudisha level aggregate, maana yake inabidi ushinde magoli 3-0. So naamini kwamba ni mechi ngumu sana kwenye kwa Simba, lakini mechi ambayo wakijipanga vizuri wanaweza kupata matokeo mazuri. Ingawa moja ya vitu ambavyo vinawapa nafasi Simba kuingia kwenye mchezo akiwa kifua mbele ni kwamba timu nyingi ambazo zinakuja kucheza na Simba Benjamin Mkapa zinaihofia sana klabu ya Simba, kitu ambacho ni advantage kubwa sana kwa Simba.